والذي سخر البحر لتاكلوا منه ايلي مباتكو كولا كتوكان البحر لحما طريا نعم طري هتوكان لتاكلوا منه لحما هبانا طريا سماكي هاويتامو مبكا وطري سماكي هاوينافيا مبكا وطري طري بعدو وكالي بحريني تشنغوني اوه سماكو لو نافيا utaona ladha samaki hasa samaki wa friji hula kitu kifananacho na samaki hatuli samaki ze hula kitu kifananacho na samaki samaki hasa baharini chunguni oh utaona raha sana afia na hakuna dhurikao kwa samaki ila kuna samaki maalumu tu humdhuru lakini wadhurikao na nyama ni wengi sana hasa hii nyama tuomkoa nyama nyekundu hii nyama tuitoyo nyama nyekundu ni madhara watu ile mkulio nyama nyeupe nyama za warukao naenda kwa maguu mawili zile ni mzuri sana ndio Qur'ani kwa tumewa lahma tairin mimma yashtahun nyama ndege ni utamanio kula hakuna kudhuruo wafakihatin mimma takhayyarun matunda tagua hili kula hili usile lakini nyama pija tu nyama yoyote ile iliharamishwa kwa sababu za kisharia samaki ni mzuri kabisa samaki utengeza afia samaki kwanza sharia imemsailisha ikatwambia huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatun tumal pulzani bahri suila anil bahri akana huwa tahuru ma'uhu mai yake tahara alhillu maitatu ulaishio baharini akifa ni halali akifa ni halali baharini uishi tuzikubwa sana masahaba walitumwa na mtume wakafuata bahari wakenda wakafikia mahala hawana chakula wakaupa tende moyo moyo kula siku tena ambia usi uiweke kanoani tu upate ile rutuba ukitafuna shauri yako wakaketi mwezi mzima mida likaja likaegesha samaki alambar samaki kubwa kabisa masahaba kaliingilia kwa mapanga na majisi wakahula wachoma masamaki wakala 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 wakatukua siku zote ustarehe kisha baada yake wakaweka ubavu wake akapita mtu na ngamia wake ule ubavu kusimamishwa chini yake akapita mtu na ngamia wake akaeka jito akapita mtu kwa kusimama bila kuinama singano bana katika Sahih Bukhari usio kutoa maneno yenu maneno kwa maneno yenu si yetu msikwe kwa kama wakati huo ni maneno tumeona katika kitabu zilio sahihi na ni waqia iliyopatikana mimi niloiona ni moya katika tarehe yangu ndio sitakumbuka mpaka sasa tunaondoka na Hadhrat Sheikh tuenda Kiunga ndovu amesimama katikati ya barabara ndovu mkubwa maisha yangu siona ndovu kama huyo na sida pick up mikao ya Sheikh bahtisha pita tini ya tumbo lake tukapita tini ya tumbo lake hilo mmelifanya mikaza tukampita tini ndovu leo angalifanya yao tu ndio tumekwisha ngalikosoma tausia sisi ndovu mkubwa mwana ndovu sehemu za Voi kule karibu ya 2000 ukiwa kwa mahala lakini siona ndovu mkubwa kama huyo masahaba wakala wakatukua na nyama zake wakamwitia mtume mtume kama inama huwa rizqun saqahu Allahu ilaykum hii ni riziki tu Mungu amewekea nyinyi tumezungumza yuzi ya ule lhutu azraq blue shark huu ni papa mkubwa katika dunia mwanzo wa kubalighi bado kali mdogo huwa ni tani 150 mdogo huyo ndio mdogo kabisa sikilo tani 100 yataka malori 10 kumpakia haya trailer huyo ndio mdogo kabisa kuna miujiza samaki ni samaki wanafujo samaki huteta samaki hulana wao kwa wao samaki huoneana samaki husafiri amesafiri samaki kilomita 3000 walijamali mtia alama wakamwandama hakuna watu wapenda kuandama kama wazungu ajabu watakwenda msituni waketi nyezi sita wamtafuta ndovu wapija naona ndovu tu waketi tu wewe Kiswahili masaa sita jamani bwana joto hapa uketiki bwana turudini bwana hakuna balaga yeye nyezi sita amevumbika mahala atakamone ndovu na ndovu pijana amone simba na mnamshika upaa tu basi watu wavumilivu sana
katika dunia, wavumilivu sana katika dini zao za urongo. Henda kaketi mahala mzungu nyaka mitano sita usimjue lengo lake. Kimya! Ameketi mamburui pale mzungu nyaka kumjue lengo lake. Kumbe una kazi kubwa afanye. Nyaka kumi. Amekuja madrasa hasa kwangu pale, mnaambia ndio Ustaz Muhammad kama mimi nimetolewa Amerika kukusoma wewe tu. Na nimekusha kusoma dunia mzima kazi zako zote. Wewe una mahala kadhaa, markazi una mahala kadhaa, mwalimu fulani ni wako, mwalimu mzungu amelipwa mshahara nyaka kumi anisome mimi. Sitaki kutawala, sitaki kufungua duka, lakini kusoma hati na mimi. Basi nyama samaki ni mzuri sana, lakini ipate twaria. Ikianza kuharibika iwate, afadhali ingoje imalizike kabisa, iwe papa au nguru. Hapo ngaa kidogo itakuwa ni nzuri, lakini ile samaki mwanzo kuharibika atakuletea maradhi. Na samaki ni neema imeenea. Zamani kwa samaki wengi sana, ilikuwa kuna kitoweo rahisi kama samaki. Lakini safari hii jamaa akwambia Ramadhani mara hii bwana, hakuna kitu ghali kama samaki. Ndio tuzungumza. Ah, siku samaki ghali sana bwana, hawanunuliki. Hununulika jamaa, lakini tamaa imezidi. Na kula tukifanya tamaa samaki ukosekana. Bahari ni ile ile. Samaki ni wale wale, hukosekana. Kule Arabuni nimekwenda kutembea sehemu za dhafari mighsil. Tumeona samaki hutekwa hasa kitu ndani ya gari bwana. Mmeona ng'ombe hula samaki. Ukenda utaona ng'ombe hula samaki. Basi kula samaki. Samaki ni la Kiarabu. Ila la Kiswahili ni nsi. Wabarawan kwa si, wabajuni kwa isi. Ndio Kiswahili. Nsi, isi, udhahi ya utamoya hota.